VSLA tulianza 2012 na tuliweza kuanza na 10 bob. Of which wakati tulipeana hiyo loan ilikuwa ni 250 na wakati ilirudishwa ilikuwa ni 275. Tukaendelea ilipofika mwezi wa ilipofika 2016 tukaongeza shares zetu na tunatoa shares 1000 kwa wiki. Na kila mama, kila mzee mwenye ako na sisi pia anatoa hiyo 1000, saa zingine 600, 400 ama 800. Lakini ukiangalia wamama wote wameinuka, wamependa sana VSLA kwa sababu imekuwa uti wa mgongo katika kijiji chetu. Inawasaidia. It is a community led model where the women come together, they save and loan each other, and this money or this funds that they're able to raise are mainly used. 80% of the funds are used for agricultural investments. And so what has this done? This has really enhanced the food security, as we have seen in the farm. The women are able to upscale the production of drought tolerant, nutrient dense crops such as green grams, beans and dolichos. And we have seen a very good crop of high iron beans, that is the nyota beans. And these beans are high yielding in the dry areas, like where we are today. They are rich in both iron and zinc. They are low in flatulence, so that means anybody can consume them. So the communities in the ASAL regions, especially the pastoral communities, have adopted and changed their dietary habits, and this has greatly contributed to increased food security, increased nutritional security at the household level, and most importantly, the women are now able to get income, to generate income from the cropping activities that they are engaged in. Nikalima maharagwe yangu, nikausa, ndo sasa tukaona tuform ka group ya VSLA, ndo iweze kutusaidia. Pa ile siku hauna pesa, unaweza kopesha kwa group, ukuje ulime shamba yako. Tukaanza hiyo ka group, na tumeshafuata mafunzo ya listen project, jinsi ya kupanda mahindi, maharagwe, hii mboga ya kienyeji, terere, managu. Tukaingia kwa group. Tulipoingia kwa group, hiyo tu tukakaa mwezi tatu, hiyo mwezi ingine, nikakopa pesa. Nikakuja kulima shamba yangu, eka tatu. Eka ya kwanza nikaweka maharagwe, eka mbili nikaweka mahindi. Kwa bahati mbaya au nzuri, mahindi haikufaulu kwa sababu haikuwa na mvua mingi. Nikafaulu, nikapata maharagwe gunia sita ya hiyo nyota ambayo ilisema nimetupatia. Nikafurahi sana, nikauza, ndio nikapalilia naye, then nikapanda nikalima naye shamba sahi. Sahi so far nimeweka tena shamba eka nne, mahindi eka mbili, maharagwe eka mbili. Kwa hivyo juzi nikaenda tena group, nilikuwa nimelipa hiyo pesa yao kwa siku ile niliuza hiyo maharagwe. Nikaenda tena nikakopesha pesa nyingine, ndio nimekuja kutengeneza hii store, nikatengeneza tena room nyingine.